Wagwan Mdau. This is the 97s podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana uneza Twitter 3 menami. Ushawai date dema napiga wanaite. Alafu nasikiza mama piano. Ba, sana umade muda ndia matatu. Wagwan Mdau. Wagwan. Hey, my machine. Machine. Three things. Hey. Number one. I'll say the following. Yes, Linus. Wow. You're not listening. Were you there? All we're trying to say, Mr. President, is that people. No. Were you there? Linus, you're not listening. The point is, Mr. President. Three things. Number one. As Kenyans, Gen Zs are coming together. No, because I'll say three things. Like the, no, Mr. President. Linus. Yes. Were you there? No. Three things. Follow me. Tikomatata.com. Okay. Get your tickets. Okay. Trimenami.hustlesasa.shop. Get your tickets. Okay. Okay. Broke Notebook Experience. Okay. September 7th. The Dome. Ngong Road. Showground. Number 2. Kau, whatever. Kau jabai ticket buy tu. Yes, queen and kwa mwaki. Ah, yes, mini mwa promise. Ah. Wachana hizo upozi tunafanya huku kwa hii country yetu. Unajua mimi ni jirani ya Zimmerman. Mirema na Zimmerman committee road ina tu separate. Kwa nasikia hizo maganchi yotu nasema nye. Wanafapi wapandishe grade ya kujoin polisi. Hii mambo watu wako na iyo wanaingia polisi. Ati unakimbia lap 24 alafu kona meno zote. Muna train umbu wa ni. Bad. Jaya lewa hiyo kitu lakini. Labda hata we ni wazimu. Lakini juko na meno zote. Umu mdomo. Imagine umepewa kazi juu kuna imagine umepewa kazi juu kuna meno zote. Feel kama wewe ni mnyama. Umbu wa hiyo. Uma ule. Eh, ni kinaenda kinauma. Unajua umbu pia follow orders hivyo. Walai. Si ndio? Azinafua upandishe grade ya kujoin polisi kwa hata B plus and at least see at semi wote wako hivyo but majority wafikiri. Wapandishe yo grade B plus at least msalipata B plus unajua aliwork hard shule. Anaelewa kuna mse fulani alimadwa ni check kwa news na alikuwa tia graduate. Na limado kwa hizo ma police shootings. Unajua polisi mwenye alipata B plus. Anelewa uchungi ya kusoma. Okay. So ni ngumu hata shoot youth. Jua najua kuneza kuwa na student. Mwengine uchungi ya kukashule na kusoma. Ukikimbia unapewa kazi. Ula najua lap 24. Bora lance niko sawa na kuna meno zote. Umbu wa hiyo. But ata, apart from hiyo, we sasa wee, tuseme for example, sasa mini polisi. Na feel kama ni polisi. Sinimepewa order niende ni chungi wa seti tuseme spite base fulani. Kama niko hiyo base, nimefika hiyo base, niko kwa ground. Awa sami kujotu na placards. Awajatry kuibia mse. Kawa wajatry kubreke kwa duke ya mtu. Awajatry kusimamisha gari ya mtu. Awa wamepita tuna hizo placards zao. Selewi mbona nianze kuwa aim. Nanipata? Juhu, akuna ngori. As in situ, watu wamekuja in good heart. Wanataka kuonyesha message fulani. But we usha tupa. Nini mbaya bana? Tuna njamisha mana. Nando anaishi huko kwa manyumba container. Unikani canned beef. Unashingi kaa jiko. Unashingi kwa limibia mbuko. Na watu wengine watusaidini waganga. Wanangoja watu wakuchitu walete majogo za black. Na suroge roga mtu bana. Nataka kusikia kitu. Hito time muganga nafafanya mambo. Weka makende kwa sura ya mtu ya CS hapo nione. Tuneke wako podcast at 1 PM. Mwizu wa kuka mejaziwa nyuki kwa mkono. Nyuki. Mtu anaiba 10 billion anatembia tu vizuri na saya 1 million kwa mkono. Lakini mtu ameiba tiku ati alicheat. Umekomanisha watu. Tukomanisha watu mtu akichukua 1 million. Waganga pia watusaidi. Watu kumbafu kabisa. Waganga dishenzi kabisa. Mtu ukiona pale kwa news msee sijua amemea tumbo ingine kwa shingo. Si umeshe mtu tuna. Ni cheki kuna mganga fulani alifurisha tu mtu guado bana. Umsee akakotuna guado. Sasa kwa ni mganga. Hadi anavuta chini. Unajua guado ako sawa. Kuna mwingine alika magot kwa guado ya msee. Azinumsee akirudi. Si uweke mtu pale nione kwa ni hao watawaskii tushikane pamoja bana. Ama role yenu nini? Mganga pia wako. Sasa hivi tunawategemea. Ati kurudisha boma. Nataka uharibu parliament. Ya nataka kurudisha mtu boma. Hiyo pale mimi atungefuata kufika tuchome. Mganga tu afanye tu yani. Chura sija yuko ndani chura. Bro, mnajua nyuki kweli nyinyi. A swarm of bees. Bro, mnajua nyuki kweli. Biman niambie. Mganga jam. Hainiruhusu. Okay. Ah, ganga wamenibo. Ni kama bouncer pia. Tuliwategemea kwa frontline, bado aenda kungangana huko na 120 kg. Ushaisikia jimu wakizima mziki vile ito tuumbwa tunapumua huko. Wakuende huko. Adi kuna ama prophet hawe tiwanaonanga future. Mko wapi? Hey.
Watu watu ujifanya na mashetani, sahi ndo masahi. Wana kwa metuzia uoga. Sacrifice, sacrifice. Ama inchi rudipoa, fanyeni vitu. Ama pasi wanaombeaga biashara za watu. Makende. Wamelalisha magwado huko, nafanyo ufuzi. Wanikasirisha hata staki ya story. Nini ya? Ah, ya, ya. Niliona kitu fulani hapo kwa mtandao, msali kwa Amerika, akasema, we live in a world where trained cops can panic and act on impulse, but untrained civilians must remain calm without a gun in their faces. As ule, police, ule ndo police ametrain yo, lakini, hey. Training gani, unajua lawyer ndi ajue law, wanasomanga kaa 6 years. Uh-huh. Unamalizanga kwanza campus, alafu unenda Kenya School of Law. Hmm. Polisi, ukisha piga lapu zako 24, umejaa meno kwa mdomo. Hmm. 3 months. Kikianjo, unaingia pali. 3 months. Inakuanga 6. Pata kazi. 6 months, usha pata. 6, uyu ndo ule enforcer, uyu mwenye anafanya 6 months. Hmm. Di anafaa enforce ilo, na mnamsomesha miezi ngapi? Sita. Kama lawyer ndi ajue law, anaisoma miaka 6. Mbona ufala anasomesha miezi 6 alafu anapewa bunduki? Si ndio tumtume rais? Akia mjanja atakataa kuenda. Mm. Eh, hiyo kitu ni serious bana. Nimeachana nayo sasa. Uta mimi nimechoka. Nilisikia calendar ilitokea program mpya August 8th tunapiga farewell. Must go. Eh, ile nimesikia all counties mnapulo. Na gather Nairobi capital city. Lakini hiyo ni umakende. Mliona tao hiyo kitu etu wasewa lilipo etu. Au gunso analipwa. As in, we unateseka na sisi. Taumbili, unajua wase atimse analipwa msawa boda. Anapewa taumbili, anekua tao ya fuel. Alafu tao ingina anapewa ndiende ya vurugi watu tao. Ni sawa bas. Unajua sayi ukinipea tao isha. Ona Trevor, ni sawa bas. Meamua mkona guns bas. Watakamu. Lakini simpange vizuri basi. Wamepanga tu kienyeji. Yani mmepanga tu kama watu wajinga tu yani. Usikii kitu alikuwa na chance ya kupanga last week alafu like ndo afanye. Like 2 days hata before. Ndo afanye hiyo wiki. Hiyo siku asubuhi. Hiyo time flani ati kuna range huko tao inapea watu hizo matao tao. Jemo tuli agree. Unamsema umejenga tao yake? Ai. Jemo tuli agree ndo the 46. Mbona unaona ndo the 12? Bana check it. As in wame plan tu upuzi tu. Tena sijui hiyo gari iko anda sijui politician mgani. As in zile vitu zenye sijui tunakagawa jinga. Ama Kenya tunakagawa jinga. Niko sure si ndo tumechizi. Ruto wako saa. Jukati ya sisi na Ruto moja amechizi. Yeah. Na sidhani ni sisi mimi. Sidhani. Ni sisi. Watu 50 something million na mwezi chizi nyinyi wote. Labda anuna hivyo. Hey, lakini hata sini maandamano basi hata watu wanduthi kukwe na wamama basi hata hata peke yake ndo wajinga wamama wengine huko wanainamisha mikunda tu watatoa manguzi juu asipoweka nani ya kwa CS unajua hata CS asaidii mta yao na kwa mamangu mtayao mwenye anasaidia ni MP mamangu nikeza mpata kwa vitu kama hizo mimi nauliza tu ulipoa donga ngapi hiyo ufanye upuzi nikutumie saida hapo alafu hizo dozi na kugadoza upuzi jusa umse Umse. Yo taumbilo jamaa na kujengu pika upuzi. Taumbili hata utafanyia kitu. Taumbili ukisha hivu unja hivu umebaisa hapa. Ni hivu. Hakuna kitu inabaki pale. Mtu waoni. Utazidingi. Unajua kuna sessions uta need daily. Na hizo ndo ni kuna noma. Sayu umefundi kuna taumbili macho. Umbua. Na moja uliekewa mafuta nye utazunguka. Sign shot. Imagine mtu amekutua kama madhari amekuleta tao. Hata yo mafuta ya tao badu ataisaidi. Usha piga la. Tao siya unakuja kupaka. Tao siya anapiga la. Bana mbona siwaoni bana mzunguki. Cheki. Mzunguki kwa nini? Jemo siyoni. Mbona mzunguki? Sikuoni kwa news. Mara ya mwisho umekuwa Moi Avenue ni sangapi? Nini mnadu? Sijaona mtu akibonga kwa news. Mnadhani tu ni kuende sanduthi peketu. Venye tu same way gava yetu inafanya vitu zenye zinafazi kuwe legal. Vipuzi ndio bado wanaplanizo vitu zao tu bado. The same way tu. Inonisha tu ya ni picture yao venye hiko. As in mbona nyinyi mnatumia vitu chiki na wasee wanatry wanafanya peaceful demonstrations as in mbona nyinyi ndo mnaplay card mbaya nyinyi ndo mko mnacheza poker bana nyinyi ndo mnaingia ngware ni hivyo basi juu sasa wasee wamebo atansirike last time nilikasirika sana bana na feel unajua kwanza nilisikia ati sijui ukikasirika kama sijui kama 1 hour ina weaken immune system yako.
Ndomana watu wakuna homa inairobi. Watu wakuna homa. Njio asira. Asira. Watu wamejaa mimi nsiste miko wiki bana. Acha ni kufurahisha sasa. Juu utaki kukasirika. Wewe na wende kunifresha ukisha seme hivyo. Na kufresha tu sahi. Juu kulikuwa na research flani liku nasema. Wase wanakuanga at their 20s. Wanafaa kuwa happy. Depending on curve. Kwanzia siju 1975. Mm-hmm. Wanafaa kuwa happy at their 20s. Alafu sasa. The more wana discover life wakigrow at their 30, 40. Ndio wanaanza kuwa sad juu ya watoto and shit. Lakini wamesema hiyo curve ime change. Sahi wase wako 20 ndio wame jam. Ndio wana go through a lot than wase wako older. Si older ndio wajinga. Ndio nyamekazana tu wanalia. Older washa iba mashamba huko. Mtu wako na shamba ya 120 huko ameeka huko. Vijana wadogo wako huko tano wanakini. Ndio jama hawa see ni machizi. Si hii time yote ni governor tata venye jenzi ndo wana zuwa zogo. Sindio? Alafu batata menye ama ma politicians ama malida wetu wanaenda kuaddress watu wakiwaambia ati mbona situation iko hivyo. Our address jenzi hizi time yote. Hii wakienda wanataka waeke watu wazee chini waambie mnaona wako Illuminati. Sinaona wanafanya hivi. Mafala. As in kuja uwavu conversation basi na uwe the real person. Ni kama tuwezi mface. Ni kama we venyeweni kijana mdogo hivu. Pare tu mtu mzee anapika ujinga. Alafa na anakugeuzia tu ati. Mbona unangalia wazee hivyo? Unangalia mzee kwa macho. Mzee niwe kitu nafanya ni upuzi. As in wase washa normalize culture flani ya ati mzee bora ni mzae sasa. Anapika tu upuzi tu ati unajua sijui utalani experience umataku sijui utalaniwa but unapika upuzi bana sasa hili unilaani sasa maturity si age maturity endi na age tu mtu anaweza kwa tu 40 na akili ya mtu wako 7 anafikiria tu upuzi tu kabisa akili, wallahi si age akili yake ko divide by si age bana aka akili yake ko 90 ashat piga divide by imeshapunguka sasa mbaki na 9 nilikuwa ameenda kufresha. Chana hii serikali. Let me sip. Sip drink. Size. When I grow up, last man in the Nigeria. Nigeria ni country weird sana. Nonde ikona master wengi. I feel country great sana. Ikona macon man. Nigerian man breaks Guinness World Record for longest duration of twerking. Hey. 3 hours. 30 minutes. Hey. Mi story yote, iya kutwerk. Mi sina noma na. Ni mwanaume ame break hii record. Madame Nigeria wanaduna. Vile wanakuwa na bunda. Ama ni video tu. Lakini mwanaume utwerk 3 hours. Ukuna stress ndo? Juu ni chikali dem flani atakuwa explain ya madame venye kutwerk inasaidia dem ya yo menstrual health yao sijini sasa maybe you are T5 bread sasa mwanaume unatrai ku achieve nini sasa alafu unajua ako tu na ndevu ndio maana sitaki kumea ndevu kama ni hivi ni mwanaume mkubwa ako na ndevu huyu atatua wewe una profile kila mtu monti atatua ku monti atatua huyu jamaa anakufanana wewe mluyo kwa sufuria monti atatua. Bro, mbona mwanaume twerk 3 hours 30 minutes. Alafu hiyo siku alikuwa anatwerk amevaa short ya white. Umecheki? Hadi dakika ya kama ya 10 hivi huku fikiria unadu nini bro? Huyu jamaa ametwerk 10 minutes. Bro, unajua 10 So unaweza twerk 60 seconds kwa hivyo. Okay, unaweza twerk how long? Siwezi twerk. Unaweza bro. Ukitaka kujua siwezi twerk kuna siku sijui nilikuwa naruka hivi nasikia nimetingika huko nyuma nikasema hiyo kitu ni wrong. So unaweza twerk. Kama unaweza nimetingika. You can look back at it. Uko on. To try hapa 5 seconds. Aniona mwandevu. Si mnasivu. Hata hizo bwana. Kwani nani ame bwana. Si picha mwanangu. Nini sasa? Huyu mzee anakoga matako. Alafu usikiri kijana tu healthy. Si ati. Ya unaona ni watu wako wanaka hivi afya. Really? Wanaume za zingine wanakuangana. Wanaanga aibu pia. Unaenda hadi kuchapa madem kwa game yao. Enyewe kumbe wanaume si wanaume. 3 hours. What a woman can do. Bro, wewe ulifanya geography. Pepa yenu ile pepa 3 ilikuwa how long? Ilikuwa kama 3 hours 45 minutes ama 3 hours 15 minutes. Kitu 3 hours 15. Imagine mtu amefanya geography paper 3 imeisha huja hapa watu wanatwerk. Unajua hata ni kuonyesha vile 3 hours ni ukitoka hapa hadi Nakuru Monti ukikaa unatumia mat uta take how long? 3 hours. Sasa umetoka hapo umeenda stage T room. Mm. Umechukua matatu enda Nakuru direct Nyeri shuttle. Mm. Kumbuka kuna 30 minutes juu.
ushafika Nakuru stage unapanda ndudu unaenda samta. Ita yule mtu anatoa kitu azini. Yeah, bado tu anatoa kitu. Ni kama hiyo sasa tuseme yote mnaenda tao sasa niweke video yake. Unaweza ona hadi ukimfanya. Unaweza kuona tu sasa tu anatoa kitu. Baba yako hivi ha pia anamaliza. Ndio anamaliza. Ah hata niko na kitu hata imeisha. Ndio anamalizia. Lakini 3 hours ni mingi ndugu yangu. 3 hours ni mingi bro. Umeona movie kama mbili hivi. Mimi sina shida na kutoa. Okay niko na shida na kutoa. Hey bro, wewe utuambie tu kinatuambia bana. Sasa tunaweza mistake kitu kayo ati una shida na kutoa. Aje? Ilikuwa niseme sina shida na kutoa mademu akitoa. Yeah. Ndio ujumse ni mnoma kuna hadi mademu bado hawajui kutoa. Unajua hata nikwambie kutoa kwenye ni serious. Design yenyewe mademu kwa tu na girls out yenyewe wamekaa peke yao wanafunzana kutoa. In short huyo jamaa hadi alitizi hii kutoa ndio kutoa 3 hours amekuwa ki practice. Si ndio? Juu unajua pia game hata ndio ucheze 90 minutes wewe utrain daily. So jamaa just kwa uja train uweze maliza game. In short jamaa amekuwa kitwa. So inamaanisha hii 3 hours ni ya show tu. Juu kama hey, we, kama wewe sasa hizo unapiga podcast. Yes unaongeaga but hii ni 1 hour. Mm. But normally unaongeaga sana. So mse hivi tu akio tukejane tu akiosha osha tu hivi. Ana set pale. Wamtester anaweza piga hata siku 4 huyu jamaa. Na utapata kuna dem. Na dem yake ajui kutoa. Ama ana matako. Ama unapata tena jifanya ati professional ati ah ni profession yake tu. Kutoa? Ah ni profession yake. Hiyo ako job. Unajua akienda club muuma akiona mabio anapika upuzi. What are you guys doing man? Give me a job. Ati ni ile unaona umeiva ball alafu unaona mtu anacheza ball vibaya. Mm, inakuuma. Ama venye umeiva ball alafu uko na mavida za ball kwa simu yako. Sio uko na mavida tu za kutwak hivi. Anakaga hivi. Chanla na technique nyingine mpya hapa. Chanchekicheki hapa. Anacheki hapa hivyo ya card kwa gamnoma. Card by the way. Ah, acha niangalie. Card ni mdeadly sana. Acha niangalie Agrippina pia na iye ibambi. Hata niangalie. Unajua reason ya huyu jamaa kwanza kutoka kwa mimi. Haka mess my story yote. Na kwanza ako Lagos Capital City. Nikawa saa timsa hivi kutoka Kenya alafu ako Nairobi. Place wao unaanga madem. Anakawa Mirema angekuwa Nairobi. Hakuwa hivi. Huyu hata ni Nigeria pia hata kiaezi kuja ishi Mirema huyu. Angekuwa na mimba. Unajua huyu jamaa nili motivate kuanza kutoa. His motivation for attempting to break this record was personal, as he aimed to step out of his comfort zone and raise awareness for individuals worldwide who are struggling with depression. Si angesema tu hivi lazima utoa. Si utype tu hivi tutaona. But kwa advantages za kutoa walisema hii pia iko. Nini? But unajua hizo advantages ni za madem. Lili. Ubala muna tetea kutoa. Hizo advantages wajana. Okay, kwa wanaume juu ana raise awareness. Sijui ana raise ya nani kati ya nyua wili. So watu wako depressed kutoa. Madem. Ah, yeah. Ngenda shule kweli. Amesema ana raise awareness for nini? Pole basi. Ujali enda shule. Kufanya. As in, raise awareness for individuals who are struggling with uko depressed. Video yenu ndio. Lakini huyu jamaa si ashaisema shai kwa depressed. Ushaisema. Video yenu akutoa ndio hii. Nikaa ni yenu. Bwana, kama unajua uko depressed kuna twerkist. Sasa napata huko kijana . Lakini mimi ningekuwa depressed, hii kitu nikiona ndo kwa more depressed. Mbona mwanaume anatwerk? 3 hours. Si ndio dan, umeona 3 hours vile si kidogo. Ai, lakini mshe notice hybrid hawa si kama wewe ati sijua ati anatoa kureza awareness for depression. Azu unapata mse hiki tu anafanya na story kidogo ni tough ati unatembea kwa sababu watu wako njaa, watu wanalala njaa. So mbona unatembea? Na ile chakula. What? Ati mse amemwa tu ati anatembea sijui ati in 3 countries kureza awareness. Azu mse kama una feel watu wako njaa. Raise pesa. Wacha hii awareness unareza chana nayo. Raise pesa ya kupelekea watu chakula bana. Hii nini unatufanyia hapa? O jamaa, mimi ningekuwa mzazi wake I wouldn't be proud. I wanted to raise a son. Msi anacheza na Simba to raise awareness mchunge wild animals. Tuambie tu nini bana? Naenda mbali. Nigeria iko na shida. What? Sasa ndugu zangu, kutwak. Sasa kuna mtu alitwakiwa. Kuna ninja wangu fulani. Kuna demu alikuwa na deni yake. Sasa huyu demu akamuliza kama anaweza mtembelea.
asibu wangu juu wako ako uma metulia kali aje. Ai, kama wade kuntembilea ni saa. Waka kama wakadinya na vizuri. Mzee kwani ulirekod? Kuna ile kudinyana. Tulidinyana tu, but kuna ile yenye mpaka unasikia yenye hata ukiamka mtoto huwezi kata. Mkimaliza mnafungua madirisha. Nyumba inanuka tu brothe hapo ndani. Kuna nuka tu ngono yani. Raba imenuka hapo to. Drifting pale. Umeisugua bana, kineme imefura. Ah, wote unajua hii. Abara. Oh, wanda meli ati tu. Ile unataka kumaliza hata utaki kuona mtu sasa. Ni ile yenye sawa basi. Enda home. Ningono nitaka ningono tumefanya. Ai, after hapo ujamaa kwa zile za I hope iyo kudinyana tumedinyana si eti saa amenilipa deni yangu. Umse jinga huyo. Ashalipo atulie. Angoje receipt. Before you all kosha idinyana na udems ndio? Ilikuwa first time. Wana have intercourse. Hiyo ni kulipwa. Amelipwa. Hiyo ni kama ni first time hiyo ni deni imelipwa cash. Angoje receipt huyo jamaa. Kwanza anafaulizwa huko na account ya app. Utaripa cash ama utaripa. Kuna ile unalizwa wangu kulipa supo unaweza kuko na app sijui nini. Ile wakuskanie code uongeze points. Uko na points. Oja masa ya nafaa peane points. Hakuna kadi. Washa lipwa. Vile tu alikubali yu dema kamu. Washa lipwa huyo. Na mademu wacho tabia kulipa deni na ngoo. Jumi kuna dema kuna deni yangu na ana insist kama tuneza patana. Sasa, iyo, najua ni trick. Anafikiria atalipa. Sindiyo, anda kulipa na ngono. Sasa itabidi kue foursome. Ndiyo alipa zuri. Okay, mwenye. Threesome. Sisi wawili na yeye. Na mimi naanza. Ah, mimi ndo wako na deni yako. Sasa kupima. Anaanza je na deni ni yako. Sindiyo, sikia. Ndiyo afunge na yeye sasa unajua stereo kuja mwisho. Kama wasawasha madwa. Kwani mjaona. Sasa una tuna curtain raise. Ni mwana mwenye yeye mimi kari njia saa ngapi? Time moto washa madwa sasa ndiyo anatokea. Kani ku curtain raise ni 30 seconds. Ai wewe, curtain raise na kuna deni ya Dan. Acha mchezo. Mimi napigania ndugu yangu. Na unajua unataka kupigania. Dan, huu msana anajua dem. Mimi nda perform wa kwanza ni kuachia alafu nda kama nifunge. Unakuja twice? Sasa kwani ilikuwa donga api? Sasa kwa threesome madema wili unaanza na mgani sasa? Mwenye aliorganize mama ameletwa. Mwenye aliorganize. God feel some type of way. I feel tu. Washatoa nguo. Ai, uanze na contractor. Mimi naanza na mwenye. Pesa na pia kwanza foreman. Ona. Ita vijana wako. Cheki. Ita vijana wako. Wambia ulete kuroko kujuba na shuka. Ita vijana wako. Mwenye ajua kukiss. Sasa kama hata kama mwenye alioganiza juu kukiss unaanza na wewe mwingine. Anza na mwenye alipanga. Mwenye atashow interest wa kwanza. Unajua mwenye alipanga kwanza ana aibu. So vitu watafanya hapo ataseta. Yeye anaseta the pace. Na ushaifanya hii kitu. Ni kitu nataka kufanya sana. Unapiga research. Research ni kwa grao. Ushaifanya. Usiniongelele. Jiongelee wewe. Mimi nauliza tu maswali tu nikujua what boxes to tick. Nini Trevor? Trevor unaweza kubali 23 sam. Mademu wawili na mimi? Ah, demu moja mimi na yeye. Ude manakata have kuchuzu mmoja. Kwa nini? Ina depend ode mni nani? Kama kai ya deni, itu alipu kuja. Hii ya deni ni kazi. Mwambia kuja alipu. Hii ya ina love. Mwambia sahi ya kuja alipu. Hii ni lola adu unapumua. Hii unajua napiga for the culture. Hii ni, ai, bwana. Akieka dobi napiga tu mkono kwa kifua kwanza na yeka national anthem. Na tujenge taifa letu. Na namwambia shika huko kiguza naanza. Mesema hii ni ile mechi iko na half time. Mnafikiri mwaleba kunyokunywa maji. Mimi niko hapo bafu na stretch kwa kio. Na warm na warm na warm na warm. Anthem siachi viva last two. Hii ni adeni hii bwana. Atoke na receipt kwa mlango. Tuna stamp. Kopa ingine. Uko ready? Unapenda wendo wa madeni? Kopa ingine sasa tunaongeza mwingine tena. Lakini kushua si kawa naume tukipiga stories kama hizo za nginyo. Nikushua si udanganya sana. Sidhani kama
So then I'd come in as a underperformer, laughing to ambie. Kila mtu uliye ni gwiji. Hey, wana shudua ama demu wanadinyo vibaya. Kwa ni nani wanadinyo? Nile kitu wenye mademu wote, uli wanapenda big dick. Awongo bana, hata mchezo. Lazima watu uchochana. Kila mtu wanasifu their throat. Hata nikuambie, kila mtu ufilie ni mnoma ngono. Not until moja apate mimba, ama ni. Ujama nilikuwa nampigia story leo nikimwambia siku ya kwanza nilirombosewa. Ai bro, fuck. Mimi siezi sawa hiyo siku. Acha cha cha. Nilikuwa Capsevit Boys. Tulikuwa tumeenda fans. Ulienda kurombosewa boys school? Tulia ni kupange. Kwani Capsevit Boys ni girls school? Ujama. Ula niambia. Ilikuwa symposium. Boys school. Asasi mademo alikuwa mekana. Hakuna mademo Capsevit Boys. Kume msa alitwa kutiria wa shule enyu. Baba Troy. Pole bas. Baba Troy. Pole, ni sasa pole bas. Baba T. Didi. Odi. Didi. Odi. Ah. Baba T. Didi. Sasa Capsabet boys kuna mademu gani? Sio Capsabet girls. Si hao kwa Capsabet girls. Sio wamekuja ni symposium. Na wewe huku soma Capsabet boys? Asasi nimeenda huko. Ilikuwa symposium ya. Wewe ni guu. But yo exam ya bio nilipata nga 10 na mimi ndo nilikuwa na ulinaje symposium si yo exam tulifanya saa Capsabet boys sasa unajua shule yetu mimi ni mnoma napiga ngama hizo hizo ma contests yuko kwa ngumu contests yuko kwa ngumu ilinichukua hapo kulangu 10 hapo sikuwa mimi huko ndo ulirombosewa mademu kuja contests huko maongwada bro mademu wengi wa akili akili unapata maongwada hata unajua hapo mwili mwili wanahata malaya hiyo sahau ilikuwa sikupoa sokoni hakuna Capsabet. Hakuna soko iko kwa kuna nyo ametoka Nairobi. Usifanye hivyo. Hakuna. Mimi nina Capsabet. Wewe una like kingi wewe. Bro, lazima tu ni kwa nilikula tu vitu mbaya. Yaani vitu za chini tu. Bro, unajua Capsabet iko wapi? Iko wapi? Si Capsabet. Ni huko tu unajua. Mimi nishaenda math contest Monty. Mademu wa contest maongo. Hata shule yetu chai host contest zingine. Wote wanakuja hivyo utamani hata kwenda nje kusaka mtu. Maongonga labda ni wale mademu anatembea sijui na pen kwa mfuko. Ruler. Shati ni safi. Admission imejaa kwa kola. Anatembea na set. Ulikula hiyo tako? Walikuwa wameiva wenye niliwahi. Mimi pia nilikuwa. Hilo kilichosema kuhusu wanaume si lazima atakwaliwe. Unajua? Mara moja moja mtu uteleza. Hii siku ba. Niliteleza lakini sikuanguka. Kuna siku nimeanguka ndio. Yeye kuna mbona itetea ni kama. Hii siku acha. Mimi naacha niwaambie tu kweli. Mimi alinirombosha kwanza alitani hivi nikacheki meno. Unajua ni nax. Okay hiyo ni sawa. Alitani hivi nikacheki meno. Eh what the fuck? Kuna goro. Hapo unajua ile kwa mara ya kwanza. Ulikuwa high school ama primary? High school. Yani nilimbari nikasikia uchungu. Yani nilifilia nikitoka huko nikaa nimesha lose virginity yani. Kangoza nikabaridi. Ah, udema mentumia. Mentumia wewe. Na feel nilikuwa on dead. Akianza niambia yesterday was lit. Namwambia fire fire fire. Na I support bana. Aya tamini nilikuwa form 1. Ilikuwa hot grab. Hot grab out. Una for school. Ushukuru lighter bana. A moment of silence bana. Lighter. Ayayayayaya. Mi box yangu ilitingika. Ule dema alikuwa shule fulani inaitwa St. Mary's Luak Girls. Luak. Huko Siaya County. We. Siaya? We. Wako wako na kitu. Capsabet. Kwanza umetuambia alikuwa na bunda? Alikuwa na kitu. Hakuna. Skat ilikuwa mefura. Hakuna msichana wa matako anajua bayo. Skat ilikuwa mefura serigani. Skat ilikuwa mefura mbele. Undi alikuwa mulia. Hakuna demu wabayo wako na matako. Nisha chikichuo fulani hivi sijua tikisi nini. Asa kwa hizi beza kupumzika pumzika za hapo na kuru hizo. Watu kunyo kunyo mayoga. Wakona vipara wote. Asu. Uwa ni manafanya hivyo ni mtiaje. Unajua yu mtiaje. Juu wezi nambia. Kuna shule zeni. Yu ni toti ya mtu moja li convince. Watoto wote. Watoto kama thao. Vipara mademu. Kuna shule adi yuko. Sia kuna shule kaa Rangala Girls. Unanyo. Ni rule ya shule ukiingia hivi una
Awaso hizo idea wa kwenda huko. Hao wale wasio kona nywele ngumu ngumu hataki kona wengine wako na nywele zina kafiti. Kuna wengine tu. Nini sasa? Wewe mwalimu jua una pesa ya kwenda sala unafilo watoto wanyoe. Hiyo ni ile concept same yule president ana ban porn kwa country yake. Weka uonage ni sawa. Wacha ikae huko, kuna watu wako kazi, kuna watu wako pleasure time. Wacha nao. Yeah, si ni illegal. Bado unajua historia porn. Selongi pia vile watu wakubwa ukata waonangi. Usikio kitu ni watu wakubwa. As in porn si ya watoto. Nuwanda ni 18 plus. Lakini ukeza shikatu mse, eh, done. Kila mtu ukata, ati misi watchingi nguwati. Kwa hana unabata hili kwa simu, ati, eh, kwa hana ulikuwa unangu ati. Pana ni wajaha, kwa nini? Ni ya watu wakubwa. Ni yako ya kuwatch, ni content yako simbaya. Jama zinani mimi, misi yezo nanguwati. Nini mbaya? Kwa ni mini mtoto, nali kwa nguwati ni watoto. Ati ukutuku wako pia umejifi, ati incognito unawacho. Ni simu yako. Hakuna mtu anakuja kumark. Wewe ni mtu mkubwa, unaona ngoati, ushaona. Ni ya adults kaa wewe. Siogope. Auko on the wrong path. Uko sawa, uko sawa. Itakuwa mbaya tukipata under 18 na kiwatch. Huyo ni anafaa jifiche. Sasa tumechizi, uko sawa. Uko tu 35 na bado unakata tu ni kama. Na juu umeongelea story ya shule na kuna kitu fulani tunakuwa tumelenga bana. Shule zetu kwanza hii time yetu nyesi tulisoma hii time ya class 1 mpaka class 8. Manze kuna venye walimu wengi walikuwa kwa koloni. Juu kuna mode fulani ashai punish people fulani time fulani tulikuwa tu Raima bado. Alimpunish ati kwa sababu hiyo time ya venye nyingine akasema good morning, watu walisimama yeye akusimama. Alikuwa amekaokota hapo hivyo. Akasema ngia hapo good morning bana. Fala ameka chini. Sasa akuchapwa kulala, alichapwa kukaa chini. Kutosimama. Hiyo kutosimama hiyo. Ati hiyo fulani ya good morning Mr. Fulani Trevor ya I'm not marking any uncovered books. Azima ni mtu mkubwa mwalimu. Ati upuzi bana. Mbank kitabu ama kazi kwa kitabu. Vile mwalimu tu mtu mkubwa aneka feelings kwa cover. Azima mwalimu kwenye na cold war. Mwalimu ati tume collect vitabu vizine and stuff from kumakiwa. Ati yangu inakuja kumakiwa ati join na cover. One. Bwana. Ona. Ulilipia kazi. Sinyo. Sinimefanya kazi. Na huu mwalimu huyu. Kuna wala kuna feelings hadi atanatupa. Eh. Hey. Iyo anamakia pombelile muna collect wote. Kwanza anasema simaka kama kila mtu hiko hapa. Kila mtu connect. Hapo hapa hivyo anainama hapo. Inina kafo. Vuf. Hey, nini mwalimu. Sasa stress zako nilete. Mwalimu kwa dramatic. Kuna juhuja ama kama preps. Hizi masaza preps 7, 8, 9, 10. Mm. Kuna kuwa na programs kalikali kwa TV. Kuna hadi news ya 7, kuna news ya 9. In between kuna programs. Lakini mwalimu anaacha hizo vitu zote kwake. Akuja kuchungulia kwa dirisha. Ajifiche kwa dirisha. Ajifiche kwanza. Mtu mzima. Kwanza ameoa. Ajifiche achungulie. Sandro Mnari. Alafu ndio ashtuka. Kuja tu hivyo. Kuja tu nini? Kati ya mimi na mwalimu nani anafaa kujificha? Ni wewe. Na sasa mwalimu anajificha ati ana time kwa kona mkitoka dom. Anawa time. Mnatokea tu hivi anaona. Mwalimu alikuwa ananichapa na uchungu. Sijui mbona hako ananipenda hiyo design. But wewe unakangamiza. Unakaa viboko. Calm down. Ni sawa nakaa but sasa untese uniue. Akukua ni mbaya. Sikia wewe jamaa ati ananichapa akiniambia yani kutoka Nairobi umeacha hizo shule zote ukapita mpaka Nakuru kukuja hapa kuishi Kibera unakuja kutusumbua hapa. Mbona unasema Kibera imefanya nini? Asin sasa mwalimu anakuchapa na both sides. Huyu side vocal na physical. Huyo ni mbaya. Unanitocha mentally. Wakati babako ni nini? Babako anateseka. Kuleta hapa na punda. Sayu unajivanya nini mbaya bana? Nimechekia kwa news kulikuwa na issue fulani. Kulikuwa na mwalimu alikuwa arraigned in court. Akakuwa charged with attempted murder. Na hii kwanza walimu wengi sana wako guilty. Hii attempted murder. Kuna mwingine ajeniyoko. Ina hata si attempt ni murder hii. Azini okay, hii ulitapi tu hii. Ni amelia. Ai. Ojele mwalimu anakuchapa sasa ulimbako unasha eh. Hey. Tukosa mwalimu. Apart from uchungu nini mbaya unakapitia. Huyu mwalimu ni wa pale Nyamira. So atiche Nyamira alikuwa arrange pale kwa court kwa sababu alikane mtoto 104 strokes with a plastic pipe. Unajua plastic pipe venye uingia? Ni kama ile kitu ile fulani na kugemea mbao hivi ile. Unakwanga na ile tena ya mkono ya ndoo ile fulani ya. Hiyo kitu wewe na slap design hadi kuna mauchu yako nayo kwa gate badala ya rungu anakaa nayo. Hadi mwalimu anapia kiboko yake jina. Unaandika Mr. Red. Eh,
Ya mode flani uko chote ilitagwa mamba. Sikia sasa. Mamba ilikuwa ga moto. Ni blanda hivi lakini ijikunje. Unajua jamaa nafikiria ndo unem kiboko ni kitu umeamka tu ukageza. Hii ni kitu alimeditate saa usiku kwa ile kiboko. Usikia ashetupea nini procedure yake ya kufanyia kiboko kaa hivyo. Juu ilikuwa zile blada zina imekatoka tayari so inaweza kaa hivi. But yake ni straight. So hadi alikuwa anatupea hiyo recipe ya venye anafanyaga ndio iko hivyo. Anasema anachemshaga, anaweka hiyo blada kwa maji. Sijui na nini ma vitu fulani. Anatumia water, anatumia charcoal, kiberiti. Azinunu, unu mwalimu, ana specialize. Ana specialize tu vita. Hini tema nafaa kusoma, ajue vila atawafunza kesho. Ya anaunda kiboko. Angalia watu mnapea kazi. Enye kiborgo kwa tunge. Adi mwalimu ni mbaa design enye. Mwalimu mwingine, ukikosea mwalimu mwingine, anamuendea yeye. Mr. Molo, these ones are refusing to... mwalimu, just give me those ones. Mwalimu anataka sifa. Mwalimu anataka sifa ya yeye ndiyo mnoma kuchapana shule mzima. Adi venye anatembea. Yani, wale matipi, wote mademu wakikuja. Bana, nitie, cheki, umekata kusikia. Nitie magona hapo. Na anajisifu mbaya. Nitie magona pale. Wewe utanjua. Alafu aje najua magona ama wewe. Wewe utanjua na kuitia magona. Alafu kuna hao wenye walimu walikuwa gawanyonge anajifanya tena. Pia atilia amejam. Today I will show you. Hakuna. You know back in the day I used to box. Toka. Wewe una ugopa wanafunzi. Back in the day you know I used to box. Today I will show you why Abu ndo reverse kitabu ya siari ukuje. Na ukipata walimu hao hao ni siari na Kiswahili. Au ana feel intimidated. History siari. Alafu reason ya kuchapa mtoto ina mata sana. Juu kama umse niliwambia kuna demu yu mwenye alipigo kwa sababu waku simama kusema good morning. As ni reason it makes sense ni ukoloni unanipata. Unashanga kwani we ni mwalimu kwa military ama we ni mwalimu wapi. Unanipata si environment ya kulani, environment ya nika una raise masoja. Juu kwa history mwambia Nyamira umwalimu alipiga u student kwa sababu alikuwa accused of misplacing his uniform. Ndo akapigwa 104 strokes. Kwa sababu ya nini? Unajua hizi natumika time ya nini? Ownership. Ni yako. Hizi uniforms ndo. Si uniform ya mwalimu. Akapigwa 104 strokes. 104 strokes. Mbona 104? Nini mbaya? Ya mwalimu uko na shida nyumbani. Uko na issues. Hapa bro. Nyumbani tena unaekea boma shida. Ako na shida kwa kichwa. Jumi nakumbuka kuna mwalimu alikuwa gatua kwa form tu. Afus mambo akikuja mna enjoy yadi una feel una fall in love new subject so, hadi wase general wana hadi wale wajinga yes ni ana perform ya ujinga but ana perform better so shida si walimu shida no wewe as an individual hizi manugu moja moja ndo manugu nugu same pia ziko kwa police force kuna police watu wakutoa kutu sawa afu kuna nugu tu ingine amefura tu kitu fulani hapa kwa kichwa tu imeblock afikiri tu sasa. Unajua brain kuna vile, ukiona diagram ya brain nakanga uji, nakanga kitu fulani, ugali, uji, mcheti. Ugali soft ya kukula mayai hivi. Inaka hiyo daro time ya kuwekewa brain, waliteleza kwa matapiko hivi. Kitu tu, sidhani kawa kwa saa. Nika hapa juu, kungekuanga na place, wa Kenya wanaenda unafunguliwa brain, tunakonfirm kai confirm unapita. Nikoshu ungepata ndani yao. Polisi wengi wangekuwa mapo. Hata leaders wengi sana wangekuwa na uji. Uji tu moto hapo kwa kitu. Kuna wenye hata ndani ungepata kitu. Azina ndani hako. Hata hiyo uji unatafuta upati. Facts. Bra. True. Naona kugaribigi. Akitembea ataenda na upepo. Juna juwa ni vacuum. Ndio kupiga mzee. Bro, mimi nifanya physics. Najua hizi vitu. Nakupata. Ni balloon. Hivo tu ni ile sabu ya balloon. Hewa iko ndani. Balloon inaenda. Hydrogen gas. Ukitembea hivyo na suti zinapanda. Naona wako kwa magharibi bigi. Aki hapa hakuna kabisa. Sijui nywele na mea aje. Sijui na mea na nini. Ni akili kidogo unaweza tumia nye. But mbona 104? Unajua? Sielewangi vitu zingine tena. Juu 104 ni mingi na maanisha mli take time. Juu kwanza unajua kuna time yenye sasa. Tuseme kama hata alikuwa. Ati ule badman. Amevumilia 10 za kwanza. Hizo zingine mnaanza kusumbuana. Nizenye... anatembea huko tena mshike tena pa tata, huko tena pa inamaanisha ana take lo ame take it time yote yani hii ni vita tu ameamua yeye ame dedicate kuna shule nilisoma primary school ati kuna siku ya massacre hiyo siku hadi inaitwa massacre tunapelekwa chini ya mti fulani hapo tunaambiwa tutoe viatu alafu kila mwalimu wa kila subject ati kila mwalimu wa kila subject anakuja ati means kwa darasa hii kufika sijui haikufika 5 mmoja anawachapa matako, mwingine anachapa mgongo, mwingine chini ya mguu, mwingine kwa mikono. As in, nini mbaya jamani?
As in mliko ofisi mka discuss, hadi mka come up na hii idea. Kama chuo nilisoma primary kulikuwa na place inaitwa kichinjio. Asa kichinjio hadi kuna sele ya kukaa kuchapo. Huko uchapi wa style yote nye mwalimu ame decide. Hata mwalimu mwenyewe ako na nyina mgavan huko. Akaingia huko hizi kupiga ati mgongo. Ingawa ni kitabu ni low. Eh, hiyo ni low huko ukiingia kichinjio. Kuna vinyo hata unajua tazin kila mtu anajua student wanaingia class 1 wanafunzwa tu polepole wanajua kuingia kichinjio ni hivyo. So kichinjio unaingia unalala flat uneka mkono hivi juu na unainua miguu pia. So anachapa miguu hata kuna matapita na mguu kuna matapita na mkono kuna mata mgongo eh. Maka wameifanya sasa ni culture sasa. Hapa ni masa ni kila kitu ni vita mse. Tupiganie country, tupigane na walimu, upigane na maisha, economy. Una grow up kwa individual mwenye akubita tu na life yani. No, wana watu wanakuwa wanafika kama wanakuwa depressed bana. Umepigana maisha yako yote. Wewe hey. Umekutana mtu mkubwa sasa unafeel sasa utakuwa free. Tena unapigana na serikali. Uzi. Shule umeishi kupigana bana. Wallahi. Tena unapata bibi kisirani, tena vita. Tena vita tena. Tena unapata mtoto anakuwa mkubwa tena vita. Anataka kukupiga tena vita. Unapata kazi bosi wako tena atakudinya. Tena. Alafu wale colleagues tu bo. Imagine unajakuwa na kazi unapata kazi alafu bosi atakudinya. Ai jamani ndio nimepata kazi. As number 1 sijakoga na job. As ni ona. Najua umembao but fikiria kidogo. Cheki niandaa. Nataka ujike kwa shoes. Fikiria tu kidogo. Ujakuwa na kazi kutoka umalize campus. Labda umekuwa campus 2011. Umekula kama miaka 7 hapa hivi Kanairo jua tu. Fresh from campus. Hey, jua tu imekuchapa. Hata uwezi kuza msichana. Wao nyamekaa miaka 7 wa dinywangi. Ati ulimaliza campus like 7 years ago mpata kazi leo. Hawa patangi hata hiyo kazi bado. Wako tu bado uko saini 8th year. Mwana kutoka 8 years sana unaweza pata kazi sasa. Wenye ufinywa ni hao wenye ati fresh from campus. Unanipata? Wasa ni ule mnoma ili design uliingia attach ukaiva, alafu kurudi shule kumaliza shule wakakucall back. Juu ulikuwa hapo attachment ama internship. Unanipata? Ule unapata reference, unaitwa tena, ulikuwa unafanya kazi nzuri. Unaona hiyo kucall back. Oh my. Ati mtu kama Trevor ati venye alikuwa anafanya finance ama accounting huko. Ati sasa hii alitwa kwa ofisi huko badala afanya accounting kazi yake ni kuendea mandazi na chai akiletia sasa employees wa kampuni rada banana ndinya azin unaona hesabu sielewi na hawa sasa wangu wandinya wadinya kila azin wanachagua sielewi hesabu ya bana kwa wadinya kila mtu sawa ni ati udinywe ndio pewe kazi azin already tena utafanya kazi after kudinywa azin mse monti toka hapo. Hata nifanya kazi moja. Ni kudinywa mani kazi. Ama na ikwe, ukimdinya, akupata nyetu salari. Sini kazi yo. Asifanya kudinywa. Hey. Jutena utapayotu tena kazi tena tu tena. Hey. Jamani. Alafu unapata unadinywa, alafu unafanya zile kazi za madelivery. Ama kupanga mabalance shituko pale. Na wanakuanda zile kazi zenye mkona meeting daily. Kazi kuna pressure. From your side last week, give us your report. Ama, nini mzee? Mabosi wanafaa consider kazi ya kudinya mtu. Vitu kama cleaning, reception au usidinye. Kenya wajali, utadinywa tu ingejeshi. Hey. Neza atakufa in the line of duty. Jamani umesha. Hey. Hadi watu wana huruma hii Kenya bana. Ani ona ni Kenya mwenzako tu bana. Hey bana, murumie, Mwenzako murumie. Wako na mwaga risasi wana nimwagia. Hey. Hey jamani, murumie. Jamani. Po. Utu hata roho ya utu una. Hey, ni cheki nakumbuka ile time flani kulikuwa na ile nini flani ya BBC ile documentary ya wale kwa Kirito mani wale. Wale wa mabigi wana take advantage yao mama kwa hizo ma vifaa kwa T-Farm. Sasa nilikuwa nacheki hiyo documentary alafu huyo mama alikuwa anexplain hiyo situation venye ili happen and explain venye akiwa kazi bosi anatokea anamwambia hivi wewe unione leo jioni hivi usikose kupitia ofisi yangu hivi ni kucheki. Hapo hizo maofisi viziko huko katikati ya hizo ma vitu fulani ni beza hizi saidika. So unapata ubo si huyu ndo atake advantage ya mdem. Sasa hata amemfanyia kitu ya maana, sasa amemongeza mshahara. Mdem mama huyo ndio asiye tu bado mama kwa hiyo farm. Mama number 1 ameshinda kazi the whole day. Imagine mse anapiga janta mchana mzima kwa jua anachonea hizo vitu amekatika mikono tena umembao tena usiki unajua ni huruma bana amembao tu bana ameshinda kwa jua jamani akichuna majani wewe unataka tu kufinya tu hiyo si kitu bado ukatibag
Juu kama tu nginya kawaida mtu anachokaga tu hivyo. Ya kawaida ya mtu nyo unapenda, ya unachoka hivyo. Niliona mwingine wa hiyo story ya nini ya hiyo tea plantations. Sasa kuna mdemu alienda kama undercover. Akina nikaa nenda kutafuta kazi. Sasa amejiweka kaka kamera kadogo mahali hivi. Azinao jamaa anda kumpea kazi, alafu anda kumdinya titao. Place fulani hizo ma places za lutuli za tao tao. Aziniani si najua hiki unanidinya ndo nipate kazi lakini si hata uniuzie uoga. Hey. Arova. unandigi. Bosi na akili ya umaskini. Eh manze. Na hilo shida. Hilo shida tumefanya hapa hivi kwa leadership yetu. Lutuli. Mabosi wako na akili ya umaskini. Aziniani ako kwa hiyo level anapata dofiti. Bado akili yake ni primitive sana, design yenye anaweza iba kila kitu. Unajua ukiwa mjanja pia unajua ukiunda round wewe pia nyinyi wote mnaweza omoka. Inawezekana ndio maana kuna countries zenye zimeendelea na watu kila mtu anaishi tu fit tu unanipata. Watu wateseki. But I believe kwa concept kama hiyo ina exist. Msetu anataka tu kuiba tu yote. Azinajua wewe ni binadamu unaweza iba but kuiba tu yote tu yani greed ile ya Bible tu ndani. Ikifika point yenye mtu ikifika point yenye mtu anaweza ibia mgonjo, unaiba dawa, unaiba pesa hospitali. Mtu anaiba chakula ya mgonjo. Chakula ya mgonjo! Unaona vile mwongelea walimu wenye chizi chizi. Mwona shida ni shule. Juu kiangalia ama CS wengi, ma MP, ma MCA, leaders wetu. Wengi wakuangi hata na grade mzuri za shule. Wanipati. Mtu alifanya some cheeky shit mali. Ma D minor, ma D, D, wana D, D, wana D, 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 hakuna msaneza speak too fluent English ama Swahili. Fluent tu. Alafu wase wame... Kikifika point enyadi, deputy president ya isema mlima na sema mrima. Unaona? As in Kiswahili uridi tena tena tuile. Kuna kurudi kwa education vizuri. Shule ndo penye vitu zili haribikia. Niambie, MP unajua aneza chapa too fluent English. Aki explain tu kenye liku ina happen, blah, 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 this and this, we are doing this and this and this. Bila kutaja, kujitete na watu wa mahali. Toa babu Owino. Na nani? Na Sifuna, Senator Sifuna. Utajie mwingine. Na pia utoe unye. Unye anapiga ngoma nyingine amazing. Hiyo si zile wa State House bro. Utaongea Kikuyu State House. Kuna ujamaa. Ujamaa amechizi. Mlima hii. Mlima, Mlima. Ugala. Wasi wa Ugala. Kenyan flag. Habari zenu. Habari zenu. Asante. Unaona una hadi mse mwingine. Ushesikia vile uongea? Wote wanaongea. Waezi wana mix vitu. Hawezi jibonga. Awezi elaborate sentence vizuri. Leader takai leader bana. Kama leader. Ukitaka kujua leadership ni kitu ya maana, shule tukiwa high school ama primary, ndio unominatiwe kuwa prefect, wana consider pia academic record. True or false? Ni ukweli. Atukatae watu wamekuchagua, but hii ni jinga imechaguliwa. Ni mtu wa watu ndio, lakini unapatanga madini bro. Tulikuwa tunaambia kwanza uende staff room uuze manifesto kwa walimu kwanza. Unaona kwanza inataka kwanza grades. Venye. Lazima waangalie grades, lazima wa consider grades. As much as watu wanakupenda, wanataka kuentertainment people, lakini wewe ni student bro. Hata leaders wengi hatawezi fanya public speaking vizuri hapa hivi. Hawezi bro. Na ni kitu basic, ni kitu basic sana. Imagine tunataka kukuchagua wewe kama boarding captain. Na wewe grade yako last time ulipata ilikuwa C minus. Ina kwa boarding in short hata hata usomi bado. Sasa unaisema bonding. Utaboard nini? Utaboard nini? Covalent bond. Sasa unafatua chekazi kwanza warudi shule. Naona wanatufanyia hizo maupuzi. Unapata hadi sasa maleaders wengi wetu inakuwa aibu akibonga. Njoo anabonga tu stories za jaba tu. Msee akibonga mtu abongi ka leader, abongi sense. Unaona kama venye tuseme for example venye Obama alikam Kenya ile time flani time ya unye. Tema na bonga. Lazima una mfeel. Unanipata yani. Power ya leader. Malida wetu kuni story tu za jaba tu. Ama manjienzi. Wanakuja. Azi ni story tu za jaba tu. Azi kama leader na ungepu story za jaba. Kama uwezi sema. Kama uwezi sema Gen Z na ni four lettered word. Bro. Gen Z. Gen Z. G. Ama Gen Z. N na Z. Musa na nama Gen Z. Ama Gen Z. Gen Z. John Z. John Z. Nini? Upuzi mingi. Ukita kujua pia wawezi jibonga, na wawezi jielaborate vizuri, na wawezi onge fluent. Wote urudia kitu president alisema. Akia umani. Kama venye mulisikia. Vile mulisikia rais alisema, alafa na quote. Na ana before, zake, na, raisa munda. Rais asipoongea, hakuna kitu ina kumenyamaza. Hakuna mtu manya kibonga. Kuna mbaka aseme ndio, si, kila mtu arudi back to the point eti. Akona mzee akibonga tunafeel your purpose for the people tunafeel hey manze huyu mzee tunafaa anafaa akimaliza hii term tumpe tu tena nyingine unanipata hey. Akona mzee anakufanya feel hivyo mzee akibonga unasikia tu cheers tu yani cheers tu mimi na ananiongea strong ya green huyu strong tu akona mzee ana make sense bana kitu ni serious nyinyi unajua mnacheka na ni sad sana bana ni sad sana
Juu kama ukiwa high school, uwezi kwa prefect kwa wajangalia academic record. Mbona haiwa kuku inje penye saa leadership inahitajika kabisa? Juu leadership huanza kufunzwa kutoka huko chini, for huko juu. Unanipata? Unafunzwa for the top. Na huko top ndo tunachagua wenye. Ni sickness flani. Mtu alifail Kiswahili, English, grammar. Mina feel kama Kenyan si wote tumefail. Na hii ndio time si wote tunafaa kuwa rada. Ni sickness iliingia hii time flani yenye Wakenya tulianza ku confuse politician na leader. Yeah. Juu tuko na a lot of politicians too. Yeah. As in mse tu mwenye ati juu alikuwa entrepreneur akafungwa tu biz gani, akakuwa na wasi flani wanamwaminia. So hiyo propaganda alikameka hapo hivyo ika build jina yake akajibrand design flani. Ndio kitu watu wanafulia. But ule mse wasi wenye ni leaders ni wasi few sana. Na usikia wasi si hata wana exist but hawa si wamechukua hii aspect ya politician wakauza nao sera vizuri. Ndio wasi wenye wanageniyo kujulikana. Ndio wako na space, ndio wako na connection. Tena ni businessman, akona manini. Ni msayani akingia hapo kwa space ya kukua leader. Ye kama politician, anaitumia kubeta hii perspective yake ya entrepreneurship. Ndio anakuwa na shamba, sijui ya nini. Ndio itakuwa na toa ngombe zinaenda, sijui wapi. Wanateka advantage, wanajua wajinga ndo wengi. Nilicheki jama fulani kwa akifanyishwa interview na Larry, hizi mademo za juzi. Alikuwa anaitwa Kibet. Akaulizwa kama yako sawa, akasema yako sawa, akaulizwa kuna kazi, akaambia ana kazi. Kama ana, ako sawa, tupatie sijui Ruto time bla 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 type shit. Na huyo jamaa anafikiria hiyo ndio shida. Unajua yako huko penye yako kuna wasio mededi. Unanipata? Hapa shida yetu watu wana dedi kwa nini? Au mtujali? Nani niliombea last hour sio tujali. Ni atitupe umse time. Watu wana dedi. Unaona history ya watu kudedi. Unaweza feel haiku affect juu ija kufikia fast time. Wacha siku itakuwa kando yako. Ndio maana ule sanse mwenye brother yake alidedi, hiyo time ndo alichiza hadi akalianta kuresign. Juu sasa imemfanyikia fast time. Siku itakufanyikia. Watu wanaestimate sana hiyo kitu ya. Best yako sasa ndo ameenda. Utaongea hiyo upuzi. Utakuwa na kitu kusema. Wao jamaa anapiga hiyo upuzi juu kwa hakuna msamii dedi juu protest. Hata unaweza kuchukua hiyo tao mbili ukimbia tao na ndudhi yako kwenda kuharibu demonstrations zenye za waseza ni peaceful juu ija kufikia fast time. Alafu hawa say wase wenye ni wako elderly wenye wana feel hiyo wanakuja kwa mbizo vitu za sijui yo vijana wenye alifanya nini na nini. Kuna vitu mingi watu awa get kani kwa ncheki yule sijui Kalif Cairo sijui analia venye alisema nilishawaambia hizi mambo sijui za tulienda police sijui tuko faceless tuko leaderless tuko nyofochetaless. Ati manze temenye president alikuwa anataka kuongea na leader wetu atuko na leader, so tusi complain as in sisi hatutaki power. Awasi okapa down, shidao si power. Shidao ni governance. Good governance no shida yetu. Shida yetu ni, mulituambia kutakuwa na studies. Ziko happy. Kukiwa na good governance, hakuna msata complain. Hakuna msata complain. Tunataka good. Unajua, wase wa inga wana confuse. Ndumana waze wanasema, wache ni kuenda town, saizi imetosha. Shida yetu si kutosha. Shida yetu ni, wanafila tunadisrupt peace, juu Kenya likuwa peaceful. Sindio? But kuna difference ya peace na liberation. People hawako liberated bana. Wasia wako free. Watu wana date. Wasia wako free. Kuna msia naamua msi. Kuna grupi ya wasia wanakachini wanaamua. Ino direction tunenda. Si ya tujaamua sisi wata. Sisi ya tuendi huko wana. Ati tukutu hapa. Ati mina treva tunaamua. Kesho tunenda na Ivasha. Atuja kuambia but kesho tunenda na Ivasha. Nyamaza tunenda na Ivasha kesho bana. Ona misi. Kwa msi. Polisi. Tunenda na Ivasha kesho. Ona misi. Taki kuna na Ivasha. Ona. Kari kukunye niambia. Azi wana bie vivo ama fala. I've tolerated you for long. And I'm not going to allow it again. Shida yetu si business as isongi. Shida yetu si hiyo peace haiko. Yes, tunajua ni kitu ya ukweli. Ni kitu ya ukweli kuna vitu zitafanyika mingi. Kuna hadi bloodshed. No, kitu na hape ni wasea wako liberated. Wasea wanafinywa. Na wasea wana notice. Nanipata? Wasea wanataka hiyo freedom. Wanataka tujue. Juna kuna constitution ni watu wakue equal. Sindio? But kama tufuati constitution, juu constitution inakuperate ya kuna kudemonstrate but unauliwa. Iyo ndo shida yetu, nanipata? Hii kitu wenye natufanya equal sisi wote, nyi ya mui respect. Iyo kitu wenye nakupea wepa kukua mali huko saa hii. Hii kitu wenye tuliagree sisi wote ya muyeshimu. Iyo ndo shida yetu. Shida yetu ni liberation. Ikikuja iyo saidienu ya leaders, constitution inafua kwa inawaka. Ndo mwana mweza ijana, muende siju mfanya nini huko za wasewa IBC. Amwezi tuambia tiyo keki. Iyo keki mnakula tu huko. But si tukwe tu saa. No maana huko hivyo Uganda. Huko msevi na niya. We are making wealth. You want to come and disturb us. Wanataka iko hiyo design. You are playing with fire. Mwana bana beba country yake. As in hapa hivi kuna mbugi ya. We are making wealth. Hii ni mbugi yake fulani hii. But niyo watu wengine to give a fuck. But kuna constitution na niyo ndo kito tunafollow. Sali tumechizi. Wasesa hizo wamesoma hizo vitu na wanazijua.
Ndio kitu tunafollow. Shida yetu sio peace. Shida ni liberate the people, freedom back to the people bana. Walikuwa na wake na wazae wenye walikuwa wamezoea zile times za Moi. Unanipata? So naonde ikifika point kuna wasa wanajibonga, wazee wanasema msiende town, msiende kwa sijua waelevi. Hawajui as in times zimechange. Hizi wanakasirisha sana ama fala. Zenye mnanyamazishwa tu kama umbwa. Unapakuwa mafi lakini unaambia state ni mafuta bwana. Hizo ni mafuta. Hiyo ni mafuta. Hii ni mafuta hii ni vile. Ni politician. Harufu inaishanga. Politician ako na gas. Politician ako na gas za ku talk down to Kenyans. Unanipata? As in ana feel ana sawa si ndo boss. Unanipata? Si ndo tulikuweka kwa power, si ndio? Ndio maana kuretu si ndio iko na power. Wanasahau wana talk down to Kenyans. Hiyo ujinga mnafanya huko mkijaribu. Unasahau nani alikupe? Wewe unaweza ndo uambie tu boss wako hiyo ujinga unafanya hapo kwa hiyo ofisi yako wewe next time. Mimi ndo mdosi wako hapa bana. But wanasahau wanadharau hadi au Kenyans. No maana ikitoka kusema kwa traffic inafaa kwanza stop. Mimi nataka gari zote za politician zikuwe na color same. Ai sinisit za politician. Gari ya nini bwana? Sijui MP nini gari kama ni yellow tunajua tu huyu. Apewe probox za feel vibe barabara iko. Hey. Umepewa hapa hivi luxury but wewe unasahau hadi una talk down to people unadharau wase walikuweka hapo. Unanipata unadharau msema aliko. Unakunya tu kwa sani bwana. Vile unezaenda kushutu watu kwa residence. Ndo siyele residential area. Mtu wajatoka ajaenda penye afai kuenda huko penye mnakata. Ama polisi wameamua ukiua utaongezwa pesa. Pesa gani? Umechizi. Umechizi nini? Aye leo umeenda na ujashutu mtu tumbo na tear gas. Awe umeanza mchezo. Umeanza gani? Nilichekio. Nostuli agree venda kushutu. Uwa piga kichwa. Almost piga kichwa bwana. Gogino bwana. Piga ijinga. Leo nimekanyaga saba kichwa usiki. Piga kichwa. Nilikuwa na cheki iyo structure ya salary ya au masanse wetu. Venye pia, adi mimi mwenye si sanse na feel, bana masanse unafawa kule maziwa, ina make sense, manpata. Juu ni law enforcer. Ushai cheki masanse, kwanza wamepiga lapu, kuna sanse fanya shai nyumbani mbaye uji. Nimeenda hapo tu imani nimechili hivi nimetisha uji yangu safi hapo na mama Troy hivi akalia shida hapo na pia afande ikabidi nichezee afande bana nikabidi nimcheze kweli hadi sisi tukiwaona hapa kwa grao hii time yenye tuseme hakuna mangori tunaona venye wako nje design ana hiyo time ana kuitisha hongo hadi kuna niko nacheke kuna wase fulani wako na nikawa najua huyo sanse ami leo sina kesho ndakuwai unanipata tuko kwa hiyo level fulani si wote tunaumia. Nanipata. Jodi adi minda filio do yako ni kidogo. Nanipata. So hii kitu napiganiwa hapa, hii kitu wato napigania hapa, ni kitu yetu sisi wote. Si ati sasa ni sisi against wewe na gava. Gava yiko saidi yako. Wange kwa saidi yako, wange kuita kwa hizo meetings ya wali kuita before wakutume. Wao ulitumwa tu. Awa li have meeting, waka kutuma. Nanipata. Sisi na nyinyi ni watu same. So, time nye msea kwa hivyo tao, msee ameshutiwa kwa sababu kwa hiyo umeambiwa ti au usiko kama falo wengine wewe mazi yako tunakupa mazi wa different wewe ukiingia hapo hivyo zoza hiyo ni upuzi unapika ufala ile yenye time utakuwa mzee ndio utaanza kukua na maana wale wasifanye kufuta na kansa tu ya mkundu tu juu ni karma ulikuwa nayo inakufuata tu time yote si hatunena nayo mahali juu manzi hizo lives zao si ti sasa ti wazazi wao ti watatulia mzazi yake atakuwa naomba daily justice. Alafu umeua mtoto wa mtu alafu unaenda home unapakuliwa nyama unakula. Nyama gani? Na nua nyama kwa nyumba na anaishi kwa container. So budget 27k. Anaishi kwa jiko. Upolisi wa kawaida ina averagely ni kama 27k hapo 27 30k. Ebu balance 30k. Nyama gani? Hapo nyama unaona tu time unatembea huko. Basi nyama mama. Sawa kanyama. Kanyama ni kadogo. Kambuzi. Abu, wacha mimi nitoke hapa. Somebody please smoke me up. Thank you. Trevor, but when I'm toxic. Ujamani I'm toxic, lakini. Wajua tu jamani I'm toxic. Mba. Ya serious. Gavando toxic. We are to lose... To lose focus. Focus ni moja pale. But seba bado ni mtoxic tu. But si kushinda. But si kushinda gava. Mbunge kaa tulikupea yetu bwana tufanyie kweli area yetu. Wewe tunakutoa kupea yetu alafu wewe unaenda huko unapanga na saa watu wako. Visa! Tufanyie kweli bwana. Vyasumbua mioyo.
ukifungua macho hautamani. Okay, ukiiba 100 million, 100 million unaweka hapo hata kwa barabara tu. Unacho. Hata complain tutafeel. Baba atajiweka mikononi mwako. Nini? I'll take us you down. Kill me. Enough is enough.